Polepole Saleh akanasogea, ikawa amehisi kuna kitu, kuna mvuto ambao sio kawaida ambao anaweza kuhisi katika isemu. Acheke chini. Nini? Kuna kitu kaona huyu bwana. Ni kitabu. Kitabu hichi kimetoka wapi katika msitu? Mtu alikiangusha au kilifikaje hapa? Basi, kwa shauku kubwa aliamua kukichukua kile kitabu akione. Ni kitabu cha nini hiki kimetua hapa? Alikuta anapata tamaa kuchukua kile kitabu. Alikichukua kile kitabu. Alikichukua kaamua afungue angalie kina shida gani ndani au kuna kitu gani kwa upande wa ndani. Fungua tu namna hii. Kuna nguvu zilimpata pale.